Hello uncle. Yeah. Uko unasema at nini? John. Nyoka imemuuma tu saa hii tu hapa tukiongea. Yeah. So unitumie 200 nipatie nini? Ikuwe transport nipeleke mtoto hospitali. Hata saa hii niko hapa kwa M-Pesa. Yeah. Eh, tuma saa hii haraka. Mtoto tuma haraka nyoka inaendelea hata kumuuma. Eh. Tebu patie nyoka simu. Ati nipatie nyoka simu. Pea hiyo nyoka simu.